Katika misitu nzuri ya mvua ya Australia, ndege hukaa kwenye matawi ya chini na kuingia kwenye sakafu ya misitu, wakifurahia kivuli na matunda ya kitropiki. Lakini msitu sio wao peke yake. Dingo ananyemelea katika vivuli na matunda hayataridhisha hamu yake. Ndege wote walikimbilia usalama isipokuwa cassowary, ambao hawawezi kujiondoa ardhini kwa mabawa yake madogo. Badala yake anashambulia na kumfanya Dingo akimbilie usalama kwa kumbo moja la vidole vyake. Cassowary ni moja kati ya takriban spishi 60 zilizo hai za ndege wasio wa kuruka. Ndege hawa wa kuishi ardhini wanaishi kote ulimwenguni, kutoka nje ya Australia hadi savana ya Afrika hadi pwani za Antaktiki. Wao ni pamoja na spishi fulani za bata, spishi zote za penguin, wakazi wa mabwawa wa siri na mbuni wa kasi, emus kubwa na kiwi wadogo. Ingawa baba wa kawaida wa ndege wote wa kisasa angeweza kuruka, aina nyingi tofauti za ndege zimepoteza safari yao kwa kujitegemea. Kupaa kuna faida nzuri, haswa kwa kutoroka wanyama, uwindaji na kusafiri umbali mrefu, lakini pia ina gharama kubwa. Hutumia kiasi kikubwa cha nishati na hupunguza ukubwa wa mwili na uzito. Ndege ambaye haruki huhifadhi nishati, kwa hivyo anaweza kuishi kwenye chanzo cha chakula kidogo au kidogo cha virutubisho kuliko yule ambaye huruka. Taka ya New Zealand kwa mfano, anaishi karibu kabisa kwenye msingi laini wa nyasi za alpine. Kwa ndege ambao wanakiota ardhini au kulia ardhini, mwelekeo huo ukosefu wa kuruka unaweza kuwa na nguvu zaidi. Wakati aina ya ndege hazikabili shinikizo maalum la kuruka, anaweza kuacha kuruka haraka ndani ya vizazi vichache. Kisha kwa maelfu au mamilioni ya miaka, mili ya ndege hubadilika ili kulingana na tabia hii mpya. Mifupa yao ambayo mara moja baada ya kupunguza uzito inakuwa mizito, manyoya yao yenye nguvu hugeuka kuwa mvuto, mabawa yao kupungua na katika hali nyingine hutoweka kabisa. Na mzunguko kama mfuko kwenye miguu yao ambapo misuli ya ndege huunganisha inapungua au kutoweka. Isipokuwa katika pengini ambayo wanatumia upya misuli yao ya ndege na kuogelea. Mara nyingi ukosefu wa kuruka hubadilika baada ya aina ya ndege kuruka kwenda kisiwa ambako hakuna wanyama. Kadri hali hizi zisizo na wanyama hudumu, ndege hustawi, lakini wana hatari ya mabadiliko katika mazingira yao. Mfano, masetla huleta mbwa, paka na wanyama wanaojificha kwenye mizigo hadi kwenye visiwa. Wanyama hawa mara nyingi huwala ndege wasio wa kuruka na wanaweza kuwafanya kutoweka. Nchini New Zealand, stoats walioletwa na setla wa Ulaya wametishia aina nyingi za ndege wa asili wasio wa kuruka. Wengine wametoweka, wakati wengine wamehatarishwa. Kwa hivyo licha ya faida za kuokoa nishati kwa ukosefu wa kuruka, aina nyingi za ndege wasio wa kuruka wana mbio fupi tu kabla ya kwenda njia ya dodo. Lakini ndege wachache wasio wa kuruka wameishi kwenye nchi kavu pamoja na wanyama wengi. Tofauti na spishi nyingi ndogo zisizo za kuruka ambazo huja na kutoweka haraka, majitu hawa wamekuwa wa kuruka kwa makumi ya mamilioni ya miaka. Babu zao walionekana karibu wakati huo huo na mamalia wadogo wa kwanza, na labda walikuwa na uwezo wa kuishi kwa sababu walikuwa wakibadilika na kukua wakati huo huo na wanyama wao wanaokula nyama. Wengi wa ndege hawa kama emus na mbuni walipata kuongezeka ukubwa na uzito kwa mamia ya pauni zaidi kuliko vile mabawa yanaweza kuinua. Miguu yao ilikuwa nene na imara na misuli mpya iliyokuwa iliwageuza kuwa wakimbiaji shupavu. Ingawa hawatumii tena kuruka, wengi wa ndege hawa hutumia mabawa yao kwa njia zingine. Wanaweza kuonekana wakiweka vichwa vyao chini yao kwa joto, wakipiga kwa wenzi watarajiwa, wakihifadhi mayai pamoja nao, au hata kuyatumia kujipeleka wanapotembea nyika tambarare. Huenda hawaruki, lakini bado wana mabawa. Ikiwa unapenda kujifunza, jisajili kwa kituo chetu. Kila wiki tunachapisha video mpya kuhusu kila kitu kuanzia historia ya ulimwengu kulingana na paka hadi jinsi ya kuwa msikilizaji bora. Endelea kufuatilia na uwe na hamu ya kujua.